Kuna msemo maarufu wa Kiswahili ambao wako nasema kwamba hii haiishi mpaka ishe. Sasa anasema hivyo kutokana kwamba kundi linalojiita waratibu wa maandamano kitaifa kutoka mikoa mbalimbali nchini Tanzania limetoa tamko kali kwa serikali ya Tanzania likiambatana na masharti 10 yanayotakiwa kutekelezwa kabla ya tarehe 9 Disemba mwaka 2025. Na sasa katika taarifa yao iliyosambazwa mitandaoni, waratibu hao wameitaja serikali ya sasa kuwa serikali batili, wakitaka hatua za haraka na za wazi kuhusu masuala ya haki, usalama na utawala wa kisheria. Sasa barua yao bwana ilikuwa imeandikwa hivi bwana: masharti 10 kwa serikali batili, haramu na katili ya Samia kabla ya tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2025. Sasa sharti la kwanza ambalo amelitoa ni kwamba serikali ikabidhi miili ya wapendwa wetu ili tuwazike kishujaa, mwili usipoteze wala kuchoma moto wazo hilo au kuzikwa kwenye makaburi ya siri katika kama mnavyofanya sasa hivi. Lakini pia wakatoa sharti la pili kwamba serikali itumie kodi ya wananchi, yani pesa zetu, ili wape familia kuhusika ili kugharamia mazishi ya wapendwa wetu. Lakini tatu, walioumizwa na majangili waliotumwa na serikali batili ya haramu watibiwe bure na wapewe matibabu mazuri bila kusumbuliwa. 4, wakasema kwamba walihusika na mauaji ndani ya Tanganyika wakamatwe wote haraka na waonyeshe mbashara kwenye TV na mbele ya wanahabari na waandishi wa habari wa kimataifa, wakitajwa majina na yani kila wanapotokea. Lakini pia 5, wakasema kwamba walihusika kwenye mchakato mzima wa kupanga mauaji ya raia wasio na hatia wajulikane wote kwa majina yao. 6, mkuu wa majeshi CDF, IGP na mkurugenzi wa usalama taifa wote wajiuzulu nafasi zao na kwa kushindwa kuwajibika kwa kulinda nchi na wananchi, jambo ambalo ndio waliolipa ama waliapa kulifanya. 7, wasema kwamba Watanganyika wote waliotekwa na kupoteza warudishe wakiwa hai. 8, wakasema kwamba Watanganyika wote waliopewa kesi feki za uhaini na ugaidi, kesi za kubuni hizo wameweka kwenye mabano ama za kutengeneza kwa nia ovu, waachiwe haraka sana bila masharti yoyote, na waliohusika kubuni na kutangaza kesi hizo za kushiriki kwa namna yoyote wakamatwe mara moja. 9, wakasema kwamba uchafuzi feki na batili ama uchaguzi feki ama uchafuzi feki samani na batili uliofanyika ifutwe mara moja, na Samia aende achie ngazi haraka, maana hatambuliki kama rais kwa mujibu wa katiba ya Tanzania. Hakuchaguliwa bali amejiteua, katiba haina rais wa kujiteua. Na mwisho 10, akisema kwamba bunge feki ya sasa ivunjwe na serikali ya mapito iundwe chini ya usimamizi wa UN, hatimaye mchakato wa katiba mpya uanze mara moja. Lakini pale chini wasema kwamba unajua kuwa mnadharau maoni ya umma kama kawaida yenu, huku mkishirikiana na viongozi wa kidini hao waliokosa uhalali. Vyombo vya habari zilikosa maadili, watu tuliowapa umaarufu pamoja na kikundi cha watu wachache wanaotafuna nchi, yani wana mtandao. Taarifa hii wameweza kusema kwamba taifa hili ni letu wote, sio mali ya kikundi au familia. Yasipoangaziwa tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2025, tunaanza maandamano yasiyo na kikomo kudai haki na uhuru wa Tanganyika. Anasema kwamba imetolewa na ratibu wa maandamano kitaifa kutoka kila mkoa wa Tanzania na kuweka na muhuri kabisa pale chini. Sasa haya ndio masharti 10 ambayo nimetoka kuyasoma kutoka kwa ratibu hao wa maandamano. Wanasema kwamba kutoka kwenye mikoa yote ya Tanzania wameipa serikali makataa ya mwezi huu. Nadhani kwamba ni mwezi mmoja tu kabla ya tarehe 9. Nadhani kwamba huo ni siku ya sherehe moja ya kitaifa. Sasa wameamua kwamba iende sambamba na maandamano, lakini pia wamesema kwamba haya ni maandamano ambayo hayatakuwa na kikomo. Sasa serikali ina jukumu la kuweza kutekeleza masharti haya 10, lakini wenyewe wameweza kusema kwamba wanajua kabisa kwamba serikali inadharau haya, lakini mwisho wa siku ni kwamba wakiamua kulianzisha wanakwenda kulianzisha tarehe 9 na hatokaa wamalize. Sasa juu mwisho wa siku haya atakuwaje? Nipe maoni yako pale chini kwenye comment section.